Unavuta pumzi takriban mara 17,000 kwa siku. Ni mchakato ambao ni nadra sana ufikirie, lakini nyuma ya pazia, juhudi kubwa iliyoratibiwa inatekelezwa. Viungo vyako muhimu, utumbo, ubongo, mifupa, mapafu, damu na moyo hufanya kazi pamoja ili kudumisha maisha yako kwa kupeleka oksijeni kwa tishu kote katika mwilini wako. Seli zetu nyingi zinahitaji oksijeni kwa sababu ni mojawapo ya viungo muhimu vya kupumua kwa kutumia hewa. Huo ni mchakato unaozalisha molekuli iitwayo ATP ambayo seli zetu hutumia kuendesha kazi zao nyingi za ajabu. Lakini kupata oksijeni kote mwilini mwetu ni kazi ngumu sana ya kushangaza. Gesi huingia kwenye seli kwa kueneza kutoka kwa mazingira yao, na hiyo hufanyika kwa ufanisi tu kwa umbali mdogo. Kwa hivyo, ili oksijeni ifike kwenye seli ndani ya miili yetu, inahitaji mtandao wa usafirishaji. Hapa ndipo seli zetu nyekundu za damu trilioni 20 huingia. Kila moja ina karibu molekuli milioni 270 zinazofunga oksijeni za hemoglobini, ambayo ndiyo huipa damu rangi yake nyekundu. Ili kutengeneza seli hizi, mwili hutumia malighafi ambayo hupatikana kutoka kwa chakula. Kwa hivyo, kwa njia fulani, unaweza kusema kwamba safari ya oksijeni kupitia mwili kuanzia kwenye utumbo. Ajabu hapa ni usagaji chakula kwa njia ya kimitambo na kemikali. Chakula hugawanywa katika vipengele vyake vidogo kama vile chuma ambayo hujenga hemoglobini. Iron hupitishwa kupitia mfumo wa moyo na mishipa hadi kwa tishu za hematopoietic. Tishu hii ndio mahali pa kuzaliwa kwa seli nyekundu za damu na inaweza kupatikana ikiwa imefungwa ndani ya mashimo ya uboho wetu. Figo hudhibiti viwango vyetu vya seli nyekundu za damu kupitia kutolewa kwa erythropoietin, homoni ambayo husababisha uboho kuongeza uzalishaji. Miili yetu hutoa takriban seli nyekundu za damu milioni 2.5 kwa sekunde, idadi ambayo ni sawa na wakazi wote wa Paris, ili oksijeni inayoweza kufika kwenye mapafu iwe na usafirishaji wa kutosha. Lakini kabla ya oksijeni kufika kwenye mapafu, ubongo unahitaji kuhusika. Shina ya ubongo huanzisha kupumua kwa kutuma ujumbe kupitia mfumo wako wa neva hadi kwenye misuli ya diaphragm na mbavu. Hii huyafanya yakazane na hivyo kuongeza nafasi ndani ya kizimba cha mbavu ambayo inaruhusu mapafu kupanuka. Kupanuka huko hupunguza shinikizo la hewa ya ndani ya mapafu yako, kufanya hewa kuingia ndani haraka. Ni rahisi kufikiria mapafu yetu kama puto mbili kubwa, lakini kwa kweli ni tata zaidi kuliko hiyo. Hii ndiyo sababu seli nyekundu za damu kwenye mishipa ndani ya mapafu yako zinaweza tu kuchukua molekuli za oksijeni ambazo ziko karibu nao. Ikiwa mapafu yetu yangekuwa na umbo la puto, hewa ambayo haikugusana moja kwa moja na sehemu ya ndani ya puto haingeweza kupenya. Kwa bahati nzuri, muundo wa mapafu yetu huhakikisha kuwa oksijeni kidogo sana inapotea. Sehemu yao ya ndani yamegawanywa katika mamia ya mamilioni ya makadirio kama puto madogo yanayoitwa alveoli, ambayo huongeza kwa kiasi kikubwa hadi mahali karibu mita 100 za mraba. Kuta za alveoli zimeundwa na seli bapa nyembamba sana ambazo zimezungukwa na capillaries. Kwa pamoja, ukuta wa tundu la mapafu na capillary hufanya utando wenye unene wa seli mbili ambao huleta damu na oksijeni karibu vya kutosha kwa upenyaji. Seli hizi zilizorutubishwa na oksijeni kisha hubebwa kutoka kwa mapafu kupitia mtandao wa moyo na mishipa, mkusanyiko mkubwa wa mishipa ya damu ambayo hufikia kila seli mwilini. Ikiwa tungeweka mfumo huu mwisho hadi mwisho kwa mstari ulionyooka, mishipa ingezunguka dunia mara kadhaa. Kusukuma seli nyekundu za damu kupitia mtandao huu mpana kunahitaji pampu yenye nguvu sana, na hapo ndipo moyo wako unapoingia. Moyo wa mwanadamu husukuma wastani wa mara 100,000 kwa siku, na ndicho chanzo cha nishati ambacho hatimaye hupeleka oksijeni inapohitajika kwenda na kukamilisha juhudi za mwili ya timu. Hebu fikiria, mfumo huu tata umejengwa kwa ajili ya usambazaji wa molekuli ndogo za oksijeni. Ikiwa sehemu moja tu itafanya kazi vibaya, sisi pia tungefanya hivyo. Vuta pumzi. Utumbo wako, ubongo, mifupa, mapafu, damu na moyo vinaendelea na tendo lao la ajabu la uratibu linalokuweka hai. Pumua nje. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu kuanzia upara
hadi ukuaji wa misuli, hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.